milioni 20 ya kuunganisha watu wote wa kijiji hii. Watu zaidi ya 200 wa kijiji hii, kila nyumba hapa tutawakisha stima bila ya kuwaitisha pesa yoyote. Ile pesa utaanza kulipa ni ile stima umetumia. Mnanielewa? Mnanielewa? Na vile vile tumekubaliana na wabunge wenu, na wabunge wenu wako hapa. Mimi kama miezi 2 iliyopita tuliweka mkataba sahihi ya kuunganisha stima watu wa Kenya 1330. Kati ya watu 1330 Kenya mzima, watu 20,000 ni wa Kajiado County. Kwa hivyo mwaka huu wizara yetu ya energy wakiungana na wabunge wetu hapa Kajiado, tayari tuko na contractors wanaendelea na kazi hiyo ya kuunganisha stima kila sub county, kila constituency. Jumla ya manyumba tutaunganisha stima mwaka huu hapa Kajiado ni manyumba 20,000 katika mpango yetu ya last mile ya kuhakikisha kwamba mambo ya stima sio ati wadosi peke yake wanapatiwa, kila mwananchi, kila hasla pale chini apate stima vile vile, tuhakishe stima sisi wote. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana. So hiyo mpango iko na wabunge wenu. Kila mbunge tumemueleza pesa ya sub county yako ni kiasi fulani, pangana na wananchi pale mashinani, mjue ni kijiji gani haina stima, mjue ni shule gani, mjue ni market gani, ndio tuhakikisha kwamba tunaunganisha stima, ndio tulete usawa katika taifa letu la Kenya. Ya pili, pia tulikubaliana ya kwamba katika hii harakati ya kujenga Kenya, pia lazima tufanye biashara sokoni katika mahali kuna heshima, kuna stima, kuna maji. Na mimi niliwaahidi kina mama mboga ya kwamba tutawajengea soko. Saa hii hapa Kajiado tunajenga soko 11 mpya Kajiado County. Tayari tumeweka pesa 1,700,000 ya kwanza ya kufanya hiyo kazi. Hawa wabunge wenu watawaeleza mahali tume identify all markets, ndio tuhakikishe ya kwamba wale wanafanya biashara sokoni wanafanya mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna maji, na mahali ambapo hygiene inatoshana na kuuza mambo ya chakula ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwashukuru hasa wakulima wetu. Mbali na kutuletea chakula, mbali na kutusaidia kuzalisha chakula, ile mpango yetu ya mbolea imeunganisha bidii ya wakulima. Na ndio sababu leo Kenya, kwa sababu Mungu ametubarikia pia na mvua, tumeanza kuona bei ya vyakula ikikuja chini, bei ya unga ikikuja chini, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba mbali na mambo ya stima, mbali na mambo yale mengine tunafanya, wale waalimu wa JSS ambao tuliwaajiri miaka 2 iliyopita, nilikuwa nimepanga ya kwamba hawa waalimu wote tuwapandishe ngazi waweze kuwa permanent and pensionable. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach, knowing that as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba katika harakati hiyo ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya mbele, hata ingawaje tumepata matatizo kidogo na mambo ya finance bill, mimi nilikuja nikasimama hapa Kimuka
na nikawaambia hii barabara ambayo ilikuwa inatusumbua kutoka hapa Ngong mpaka ifike Suswa, karibu kilomita 70 tutajenga. Hiyo barabara tumejenga, imebaki sehemu kidogo, imebaki sehemu ya daraja, na mimi nataka niwahakikishia kwamba katika mpango yetu ya saa hizi tutahakikisha kwamba tumekamilisha hiyo barabara, ndio ile mazao inatoka mashambani ifike hapa Ngong, ifike Nairobi, na tuweze kufanya biashara na kuendesha uchumi wa sehemu hii na uchumi wa Kenya kwa taratibu ambayo inafaa. Mimi vile vile nataka niwaeleze, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Hii county yetu ya Kajiado, hawa wabunge wanaelewa vizuri, tuko na mpango ya affordable housing. Tayari hapa Ngong Town tunajenga nyumba 700 ambayo tumelete contractor, tutaanza kuijenga. Tuhakikishe ya kwamba kama wewe ni engineer, architect, quantity surveyor, yule plumber, mwingine mason, mwingine carpenter, mwingine technician, mwingine electrician, hawa watu wote tuwapange na kazi, ndio kila mtu aweke pesa kwa mfuko, tusonge mbele kama taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo mpango yote tunaelekea tukipanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu, tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi, na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya, sindio? Si mtihani yuko mbele. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati, waja tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka, sindio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni nchi ya demokrasia, sindio? Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua, na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, sindio? Hakuna problem, sindio? Tutakutana kwa uchaguzi, na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu, nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite, huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani, story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya ulete fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu, na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo, sijui wapi, kupanga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation and this is our country. Na mama pale amesema Kenya hatuami, sindio? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kutupokea hapa nyumbani. Mimi nataka niwahakikishie, nilikuwa na mpango ya kuajiri walimu wengine 20,000, lakini mwaka huu nitasitisha mpaka mwaka ujao, ndio tupange vizuri vile mambo ya uchumi inasonga mbele. Na mimi nataka tukubaliane, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu kwa wananchi wote. Elimu ndio inatupatia usawa ya Wakenya. Pale mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa ni pale kwa elimu. Na ndio tumeweka pesa nyingi kusimamia elimu ya watoto wetu wote wa Kenya. Ndio kila mtoto kutoka jamii zote, kutoka pande zote, wapate nafasi ya kusoma, ndio pia wapate nafasi ya kuwa wananchi ambao watachangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi vile vile nimesema tutapanga namna ya kuhakikisha ya kwamba
serikali ya Kenya inajumuisha wa Kenya wote. Hatutaki mambo ya kubaguana, hatutaki mambo ya kugombana. Tunataka tuweke amani, tuweke umoja, tujenge taifa ambayo kila Mkenya atajivunia. Ama mnasemaje watu wa Kajiado? Tuko pamoja hapo? Tutasonga mbele namna hiyo. Sasa mnajua mimi niko na viongozi wengi hapa. Si ndio? Wabunge wetu wakuje hapa na gavana wetu wakuje hapa. Wakuje tusemeko kitu. Si ndio? Kujeni hapa waheshimiwa. Wacha nianze na mbunge wetu wa hapa, Mheshimiwa Sunguya. Sunguya, sema tu jambo. Asante sana ya Excellency the President. Salimeni sisi wote na watu wa Kajiado West, watu wa Kajiado County. Mimi achukua nafasi hii kwa shukrani sana kwa kukaribisha hapa Kajiado West. Nashukuru sana hawa watu watafaidika na stima hii. Hii kazi Your Excellency ambaye leo imefanyika, hawa watu wote hawakuwa na stima, lakini leo hii tayari mzina mada wa kutoa hawa watu wote wamekuwa wamelipa. Your Excellency, nataka tu kize kwa heshima ya Excellency ni kwamba kuna mwangaza. Ukiangalia pande hii kuna giza. Ni ukweli, hawa watu wote wanajua, lakini kama umekuja leo hapa, tumeanza hata kuona fikingi ya stima nyingi sana, na hii constituency kuanzia hapa mpaka Legislature, kuanzia hapa mpaka Suswa. Na mimi najua hawa watu watasaidika na watafaidika. Your Excellency, sisi ni watu ambaye tumesimama na wewe na tutakuacha. Ama namna gani watu hapa? Sisi tuko nyuma yako katika hali ya maendeleo. Tutasimama na wewe, tutasimama na yale mambo yote. Ya pili, sababu kwa nini hata sisi tunakufuata katika mpango ya mwaka huu ilikuwa Kajiado West wapate 226 million ya equalization fund. Pesa ya stima ilikuwa ni 50 million. Hii barabara umeweka mpango ya Ngong Suswa. Kuna sasa mipango singine ya hizi mabarabara ambaye ilikuwa umepangia. Kama barabara ya Lodaria ilikuwa na 80 million. Barabara ya mile 46 Torosei ilikuwa ni mambo ambaye imewekwa mipango. Kwa hii mambo ya walimu ambaye ilikuwa ni 46,000, hii constituency nilikuwa tutarajie tupate 158 walimu. Lakini Your Excellency, tuko nyuma yako. Watu wa Kiseri wanakuongoja. Unakumbuka pale ambaye tulikuwa tumepigiwa kelele, umeweka mpango ya hiyo Kiserian iwekwe lami yote. Vile vile barabara ya Kimuka Kisamis. Kwa hivyo Your Excellency, tuko pamoja na wewe. Watu wengi sana wamesimama, bado wanaongoja kazi. Wale wengi sana, na mimi najua utasort hawa watu wakina Manyara na wengine wengi sana. Kwa hivyo mimi nimesema asante sana, tukae kwa amani, tushike Rais William Ruto. Na Your Excellency, niko na salamu ya Mheshimiwa Memusi, niko na salamu ya Mheshimiwa Lea Sankaire. Ngogoyo ako hapa, Mheshimiwa Ishungu ako hapa. Hao ni watu wa William Ruto, na tutoki na tutatishwa. Sisi tuko nyuma yako. Na hii serikali hatukupata tu kwa urahisi namna hiyo, tulipigania, tumepiga magoti, tumeomba Mwenyezi Mungu, na tuko pamoja na yeye. Asante sana. Asante. Your Excellency, Mheshimiwa Rais,
governor wetu na viongozi ambao tuko hapa na watu wa Kajiado, Kajiado West na wale watu wametoka kule kwetu. Bwana asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Your Excellency karibu. Na tumekuja kukaribisha kama rais wetu ambaye tuko na heshima kwake na tuko tayari kufanyishana kazi na wewe kama viongozi ambaye walichaguliwa kwa debe pamoja na wewe. Na sio kuchaguliwa tu, tulichaguliwa kwa chama moja, tuliuza sera pamoja. Kwa hivyo tuko tayari tusukume kazi ya inchi ya watu wetu pamoja. Your Excellency, hii station iko hapa Kajiado West, lakini imeshikilia Ongata Rongai, imeshikilia Ngoroi, imeshikilia Kiserian, kwa sababu hapo tunapata shida kubwa sana ya stima. Ikifika jioni, unakuta mara mingi tuko kwa giza kwa sababu ya overload ile iko kwa hao watu wetu wote. Mimi Your Excellency, kwa sababu umeleta suluhisho, niko tu na ombi moja nitakuomba kwa niaba ya watu. We have one sub-district hospital inaitwa Ngong Sub-County Hospital. Mheshimiwa Governor ameielevate kuliko vile ilikuwa. Tumepata donations nyingi kupitia uwezo wake. Na hiyo sub-district hospital inashugulikia Kajiado North and Kajiado West. Iko tu na shida ya hitilafu ya stima. Mimi naomba ukitoka upeane order ndio hawa watu wako waeke transformer. Wakieka transformer hapo, kila kitu inafanyiwa hapo Your Excellency. Hizo mashini zingine zinakwama kwama, wanatumia generator. Hiyo ni kwa heshima mimi naomba. Nikienda kumalizia, kama vile umesema mambo ya soko, ukikuja pale Ongata Rongai tayari soko yetu inaendelea. Ukikuja hapa Saikeri tayari nafikiri it is already ongoing. Ukienda Mashuru na ukienda pia Kajiado South. Ile tu nitakuomba kwa sababu ya population ile tuko naye, ulitupatia 12. Tutaketi na wewe tena baadaye kama viongozi ya Kajiado, utuongezee masoko kwa sababu tuko na wanabiashara wengi. Na vile hata umefungua barabara kuelekea Susu, utakuta hapo Waso Kidom, itabidi utao wapatie mpango nzuri. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu abariki. Tunaunga mkono rais kufanya kazi yake ili tuweze kutumiza yale ambayo sisi tulizungumza. Asante sana. Niko na governor, niko na senator wetu wa hapa Kajiado awasalimie. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hamjambo watu wa Kajiado. Enda suba. Asholeng. Mheshimiwa Rais, wacha pia nami niseme asante sana kwa kupata nafasi kuwa pamoja na sisi na watu wa Kajiado ili tuweze kushuhudia mambo mazuri ambaye tumeona hapa Kajiado. Ningependa kusema ya kwamba Your Excellency, ningeomba hata na mimi mambo mawili. Unajua baba akija lazima anaacha premende kiasi. Your Excellency, Kajiado County ndio imebeba Kentraco almost Kenya mzima. Kuna laini ambayo inatoka Suswa kwenda mpaka Isinya. Kutoka Isinya kuna laini inaenda mpaka Namanga. Kuna laini inatoka Konsa kuja Uma University, na kuna ingine inatoka Emali kwenda Loitoktok. Your Excellency, hizi stations ambayo tuko nayo hapa na kwa kampuni yote ya Kentraco, it is very hardly to get two or three people of this county. I request Your Excellency that we, now that we have come here today, tupate watu watatu wanne wenye watapatikana Kajiado County kwa sababu ya kazi nzuri ambaye tunaendelea kudumisha. Ya mwisho, ningeomba Your Excellency, kwa hii mambo ya housing ambaye tuko naye pale Ngong, vile ulivyosema na tumeshuhudia, tutakuwa naye pale Kitengela Your Excellency, katika zile mpangilio ya serikali, hawa watu wa jua kali wa Kajiado, wa Ngong, wa Kitengela, wa Kajiado Town waweze kupewa nafasi ya kwanza kutoa milango madirisha kwa hiyo kazi. Naomba hiyo kwa sababu hiyo ndio kazi tulikuwa tunamaanisha tukisema kwamba tuta empower watu wetu. Asante Your Excellency, Mungu akubariki sana. Thank you very much. Haya, uko na MCA wa area, nani MCA wa area? Asante Your Excellency, I have my colleagues. I don't know whether you'll introduce them or I give them. Okay.
si umukuja mbele basi. Asante. Huyu ni mheshimiwa Gor, mheshimiwa Lolua, Kajiado North. Mheshimiwa Mbiriri, Mayor wa Ngong. Mheshimiwa Koroine, Mosiro Ward. Mheshimiwa Sholoi, Kekonyokie. Mheshimiwa Joyce Yapaso, nominated Kitengela. Mheshimiwa Tabitha Karanja, nominated Ngong. Huyu ndio majority wangu. Asante sana. Asante sana Your Excellency and all protocol observed. Sitataka kuchukua muda. Ya kwanza ni kushukuru sana. Mimi nimekuona ukija Kajiado mara nyingi. Tulipanda miti pale Mlimbangong. Nimekuwa pia katika ile barabara ukilonja hapa Rongai. Leo tuko hapa. And Your Excellency the President, hata mimi Kajiado Central ninataka nione tafadhali kwa heshima kubwa ukija pia kufungua miradi. Kuna barabara ulinipromise ya Enkorika Road, ile 8 kilometers niliomba, kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu unifanyie hiyo. Na nasema asante, tuko nyuma yako. Hii mtihani tutafanya na ninakuhakikishia tutapita. God bless you. Thank you very much, Your Excellency. Mimi yangu ya kwanza ninasema karibu sana Ewaso. Na nasema karibu hapa. Mimi naitwa Joseph Torres, mimi ndio goalkeeper ya Pandei. Na ninaposema karibu, hii substation iko Ewaso, ile iko Suswa iko Ewaso. Na mimi kuna CSR nilipromisiwa na Dr. Mativo ya Olgumi Secondary, bado naisisitiza tupate. Pili, kama hii substation iko hapa na ile ingine iko, wakipeana kazi wazingatie mahali ambayo tumebeba mzigo. Vile umetupatia stima leo hapa Kimuka, tunaomba pia pale Suswa, Ewaso, hiyo area pia iko giza, lakini stima tunaona tu ikipita. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Koroine ni jirani yangu. Kuna barabara ina connect Ewaso na Mosiro, ili tuache kupita Nakuru alafu tuende tupite Narok alafu aende azunguka akifika. Tunaomba tu connect. Mheshimiwa Sunguya anajua, na wakati tulikuwa campaign ulitamka hiyo. Yangu mimi nimefurahi sana. Leo nimepata kibali, tumekuwa na rais nyumbani na nimesema asante. Mungu akubariki sana sana. Karibu mheshimiwa. Tuko na speaker wetu ambaye alikuwa MCA wetu wa Nyanza. Asante Your Excellency. Your Excellency pamoja na governor wetu na viongozi wetu na wananchi wote. Andasema wao wanaangalia Yesu. Basi si Liberian. Your Excellency, kwanza mimi nataka kushukuru Mungu. Sababu ni furaha sana tukikuona hapa. Sababu imekuwa muda kidogo. So nataka kushukuru Mungu sana. Ya pili, nataka sana kushukuru wewe kwa kuweza kuja kufungua hii mradi ambayo italeta mabadiliko makubwa katika sehemu yetu ya Kajiado na sehemu mingi sana ya nchi. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Ya mwisho, Your Excellency, mimi naomba tu wale ambao wanafanya ile kazi ya kuconnect sehemu hii kwa stima, wale ambao wanahusika kuwekea hii mafamilia hii stima, tunaomba tu kama vile mumesema in the next 10 days or 14 days every family hapa ipate hiyo stima. Itakuwa ni baraka na itakuwa pia ni kusema na kutenda. Kwa hivyo mimi nashukuru Your Excellency, tuko pia nyuma yako. Hii mambo ya hii kufanya cut na kufanya mtihani 2027, na unajua hiyo ni lazima tuseme. Yale ambayo yote tunafanya, hiyo ni makati, unaweza anguka kidogo, upite, lakini ya 2027, hiyo mtihani, hakuna mambo ingine, nasema asante. Aya, niko na, najua huyu mwana, huyu ndio senator, anaitwa Tute, kutoka Marsabit. Aya, mjambo. Ni watu wakajari mwana Marsabit kwa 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 Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi nimetoka Marsabit na nimekuja hapa kwa mwaliko ya president wetu, na nimeshukuru sana kufika hapa leo. Na ningependa sana kushukuru wale watu wamefanya hiyo kazi. Wamefanya kazi nzuri sana, tunawashukuru, Mungu awabariki. Mambo muhimu sana watu wa Marsabit wameuliza. Marsabit watu ni wanashughulika na mambo ya mifugo peke yake. Sisi tuko na ngamia, mbuzi na ng'ombe.
Mheshimiwa Rais ameweka shilingi bilioni moja kwa budget kusaidia sisi mambo ya restocking. Tumepoteza mali nyingi sana vile mnavyojua. Na mimi najua hata hapa Ngongo watu walipoteza mali mingi. Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Rais kuweka hiyo 1 billion. Lakini tafadhali Mheshimiwa Rais, hakikisha hata ya kahawa ikitoka, ya majani chai ikitoka, ya miwa ikitoka, hiyo ya ng'ombe, ngamia na mbuzi isitoke. Asante sana, Mungu awabariki. Yes. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wa Kajiado, Anderson Mapoki, Mureyaga. Mheshimiwa Rais, ni kweli nimekusumbua sana juu ya hii mradi ya Kimuka substation pamoja na waziri na PS wako. Na last ya wakati kama mwezi wa nane tulikuwa hapa na waziri, wakati mradi ilikuwa inaendelea na tukaweka pressure, sababu watu wa hapa Kajiado na majirani wetu hapa Kikuyu, sisi hapa kwetu Kikuyu ngambo hii tu ya barabara, ikifika saa moja jioni stima ilikuwa inazimika, saa ile tunahitaji. Mchana saa ile hatuhitaji stima, iko. Jioni ikiakishwa inapotea sababu ya overload ya stima. Na kupitia huu mradi sasa hata viwanda, nimeambiwa na PS, hata tukitaka kuweka kiwanda yenye itataka 66 kV hapa Kajiado ama Kikuyu itawezekana. Na kwa ile mpango yako ya manufacturing, sasa viwanda zitaweza kuja hapa Kajiado na Kikuyu, na tuko na umeme wa kutosha, na umeme ambao ni green energy kutoka Suswa station. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa hiyo kazi. Lakini unapofanya hiyo, hiyo ndiyo kazi ambayo sisi kama Wakenya tulikupea. Na umesema vizuri, usikubali kuwa distracted hapa katikati, sababu mtihani yako na yetu kama wabunge ni 2027. Na wale ambao wanataka kudistract wewe hapa, sababu Rais, hata yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya, ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines, political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya, look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Kwa hivyo Rais, tukiwa hapa Kajiado, Mheshimiwa ndugu yangu Sunguya anajua tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Watoto wengi wa hapa Kimuka na Kajiado wanavuka ngambo, wanakuja kusomea Kikuyu. Watu wengi kutoka Kikuyu wanakuja kufanya biashara hapa. Tukiwa na shida ya stima inatusumbua sisi wote kwa usawa. Ndio tuliwaambia yule aliyedhania atatugawanya kwa misingi ya ukabila. Hapa Kajiado jamii zote za Kenya wanaishi kwa amani hapa Kajiado. Na Wakenya wamerevuka Rais, hawawezi kukubali kugawanywa kwa misingi ya ukabila. Therefore let us tell those political scavengers, whether you imagine you will divide the people of Kenya on the basis of their regions, on the basis of their ethnic communities, woe unto you. Kenyans are way ahead of you, and they will vote for their leaders based on their track record. Mheshimiwa Sungu amesema vizuri Rais, because the same political scavengers are the ones who are inciting members of the public against their members of parliament. And I must take this opportunity to thank Mheshimiwa Sunguya. Huyu Sunguya alipiga yes kwa kura ya finance bill. Na alipiga yes sababu ni mtu alisoma, akaelewa ile finance bill inaweka milioni 50 ya stima kwa watu wa Kajiado ambao hawana stima. Ama wehasabia zile mabarabara zilikuwa zinawekwa pesa na hiyo finance bill, watu wa Kajiado wapate barabara. Huyu alielewa wakati wale political scavengers walikuwa nadanganya wananchi ati dawa ya kansa inawekwa ushuru.
huyu Sunguya alielewa hiyo ilikuwa mambo ya kupotosha wananchi. Wakati walidanganya wa Kenya, mswada wa finance bill unaweka ushuru kwa mashamba, huyu Sunguya alisema amesoma, amesoma pande yote bill ya bill, akakagua, akangalia juu chini kando, hakuona ushuru ya mashamba. Akaelewa ya kuwa mswada wa finance bill vile rais ulituahidi kupitia huduma ya SHIF, Social Health Insurance Fund, huyu Sunguya alitusaidia sana bunge kupitisha mswada wa Social Health Insurance Fund ambayo ilikuwa inawekwa bilioni 4.1. Mtu ambaye ako na ugonjwa ya kansa sio awekewe ushuru, apate matibabu ya bure kupitia mpango wa Universal Healthcare na Social Health Insurance Fund. Huyu Sunguya sijamani ni mtu wa maana. Akikuja kupita kufanya mtihani mtasaidia eh. Si track record yake inaonekana? So yule mchochezi, yule mkabila namba moja Kenya ambaye alitaka kuchochea wa Kenya dhidi ya wabunge, aambiwe akomee mbali, alale, aote tena. Sunguya ni mtu wa nguvu. Mungu awabariki. Thank you. Asante sana Your Excellency. Your Excellency and fellow leaders watu haya. Asante. Thank you. Thank you very much. Aya, asante. Wana Kajiado hamjambo. Enda sova. Andwai tumorega. Aya, Your Excellency, sisi tunakukaribisha Kajiado. I want to take this opportunity on behalf of people of Kajiado kukukaribisha hapa. Tumekuja hapa viongozi wote ili kuja kusimama na wewe unapo launch mradi hii muhimu sana ya taifa letu la Kenya. Your Excellency, tumefurahi kwa maagizo kwamba wale ambaye wako na karibu na hizi laini kubwa za stima wapate stima. Leo umetoa maagizo sababu ya watu akimuka, lakini nikueleze kuna laini kadhaa kubwa kama hii, kuna ya Isinya, kuna ya Imali ile inaenda na Manga. Tuhakishe kwamba watu wanaishi karibu na hii stima wanapata stima. Na nyinyi wana Kajiado, mjue stima ni muhimu sana kwa maendeleo, kwa industry kidogo kidogo. Na kwa hivyo rais anapozindua hizi mradi anatusaidia katika mambo ya industries zetu na biashara ndogo kwa vijana. Your Excellency, mradi huu itatusaidia katika programs zetu za county. Kama serikali ya county tuna implement programs mbili. Sungu ya naomba bosa nisikie kidogo. Your Excellency, we are implementing two programs as a government or county government. Livable town na modulated pastoralism. Hii program itasaidia hiyo livable town kwa sababu katika mambo ya livable town ni mambo na stima, mambo na usafi, mambo na biashara. Your Excellency, juzi tumeitwa kwa ofisi yako. Juzi tumeitwa kwa ofisi yako kwa program ya feedlots kwa wafugaji. Governors ya sehemu za ufugaji wamefurahia kwamba serikali yako inaendesha program kubwa ya kusaidia kufanya ufugaji ukue njia ya kisasa, kupanga lishe za mifugo, kupanga maji ya mifugo, watu waache kutegemea mvua sababu mvua inaweza ikakosekana. Hiyo program yako itashikana na yetu ya county ya modulated pastoralism kuhakikisha kwamba wafugaji, wakulima, Wakenya wote wa biashara wote tunasonga kwa laini moja. Your Excellency, finally ulipokuja ku launch rail line ya kwenda Nairobi kutoka Ngong, tulisema tutatembea barabara katika ujenzi wa taifa. Jukumu la ujenzi wa taifa ni jukumu letu sisi wote. Hatutakuachia wewe. Wewe ni kinara wetu, wewe ni kiunganishi. Sasa tunapoombea taifa letu na kuombea na wewe pia Mheshimiwa Rais. Ile maneno tulisema, even in our silence we mean it. Hatupigi kelele sana, labda wengine wanasema hatuonekani, but we mean well for this country, we mean well for this government, sababu hatuna taifa lingine, hatuna serikali lingine, na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya, vile mababu zetu walituachia, walimwaga damu tupate taifa, na sisi tukabidhi watoto wetu taifa ambayo iko na nguvu. Na kwa hivyo na misukosuko hii yote, tunajua jukumu letu ni kwamba kupanga taifa vizuri ili vizazi vijazo
wajifunie taifa letu kama tunavyojivunia. Na kwa hivyo kwa niaba ya watu wa Kajiado, mimi nakukaribisha hapa. Tunakukaribisha, unajua tuko na maneno mingi na watu huko sehemu za Amboseli, lakini asanti kwa sababu tumeona inapangwa na inaenda vizuri, na tunakusubiri vile umekuja kulaunchi mradi, ukuje pia ukomishon hiyo, taifa na kaunti iende mbele. Karibu Mheshimiwa Rais. Ili mumesikia hawa viongozi wenzangu, wacha niseme mambo matatu ambayo yameulizwa na hawa viongozi. Kwanza, kuna mambo ya shule. Wewe waziri na PS wako na MD wa Ketraco, mwende mutimize hiyo maneno ya shule. Mulisikia huyu Torres amesema kuna mambo ya shule pale. Nataka nipate ujumbe kutoka Torres kwamba hiyo kazi mmefanya. Ya pili, huyu Sunguya ameniambia pale Kiserian kweli kuna kabarabara hapo kidogo imeleta shida sana, na watu karibu wamkate shingo huyu jamaa. Sasa nimemwambia lazima nitampanga na hiyo barabara ndio mambo yake iende sawa sawa, si namna hiyo? Na ndio mliona aling'ang'ana akapiga yes kwa sababu alikuwa anajua hii barabara zipotengeneza mambo yake itakwama, lakini nitakukwamua mheshimiwa, hiyo barabara tutatengeneza. Vile vile mimi nataka niseme nikiwa hapa Kajiado, mimi niliwaambia wananchi wa Kenya ya kwamba wale wazee, wale mavu, wale ambao ni mayatima, wale wanapata pesa ya cash transfer, wamekuwa pale nyuma wakingojea miezi 3, 4, miezi 5 mpaka karibu miezi 8. Na niliwaambia mimi nikichaguliwa, saa ile mshahara ya wafanyikazi wa Kenya inalipwa, pesa ya cash transfer inalipwa. Na ndio hivyo inaendelea saa hizi. Kila mtu ambaye ako kwenye cash transfer, ile mpango ya zamani ya kuchelewesha pesa ya watu walemavu, pesa ya wazee, pesa ya mayatima, tumekomesha. Sasa as we pay salaries of Kenyan workers, we are transferring money on cash transfer kwa wazee wetu, kwa watu wetu wenye wanaishi na ulemavu na wale wengine mayatima, kwa sababu we must be a caring nation. Vile vile, katika mpango yetu ya universal health coverage, niliongea na magavana wetu na tukakubaliana tuanze pale bottom na community health promoters. Hapa Kajiado tuko na community health promoters 1,700 wale kwenye kila kijiji, na tumewapatia equipment ya kupima mambo ya wananchi, na kila mwezi tunakubaliana na gavana, tunahakikisha wako na marupurupu kidogo waweze kusimamia mambo yetu ya afya. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya universal health coverage, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa, hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya cancer, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya universal health coverage ilipie hawa gharama ya hospitali. That is our commitment. We have passed the necessary laws. Tulikuwa tuanze tarehe 1 mwezi huu, lakini tumeisitisha kidogo kwa sababu ya ile maneno imetokea hapo katikati. But I want to assure citizens of this great nation that as we made a commitment, we are going to implement our universal health coverage for the benefit of all the people of Kenya, and that every citizen, without minding their status or financial capacity, that they will go to hospital, be treated, and our insurance cover will cover all the citizens of Kenya. Tutaendelea hivyo, tutashirikiana hivyo, ndio tuweze kuvuka ngambo ile pamoja. Tumeelewana Kajiado? Tumeelewana? So mambo hiyo ingine tutapangana tukisonga mbele. Nimefurahi. Okay, naambiwa kuna viongozi wengine wengi. Tuko na huyu Alex Washira, ndio PS wetu ya mambo ya stima.
Tuko na huyo anaitwa Mativo, yeye ndio managing director wa Ketraco, ndio amesimamia ujenzi hii yote. Tuko na Davis Chirchir pale, ndio waziri wetu wa mambo ya stima. Tuko na Kimodo. Kimodo wako wapi? Huyu Kimodo ni mtu ya Ngong hapa, na ni PS wangu wa mambo ya irrigation. Tuko na viongozi wengine hapa wengi. Tuko na Ngedienye hapo, chairman wetu wa mambo ya kule, mambo ya utalii. Tuko na Lemiso, chairman wetu wa hapa Rerek, ndio ule hapo nyuma. Tuko na huyu mungwana ambaye alikuwa Moses Ole Sakuda, alikuwa mjumbe wetu pale nyuma. Tuko na Meja hapo ambaye alikuwa kiongozi wetu wa kampuni ya serikali, na tuko na viongozi wengine wengi. Alafu sasa tuko